wasijaribu kusema wataiba kura. Unajua tulikuwa pahali na Moses Wetangula na wengine, hata Kalonzo alikuwa hapo, hata Gideon Moyo alikuwa hapo, hata mimi nilikuwa hapo, na mtu mmoja katika hii serikali akasema, nitoboa ama niwache? Nitoboa ama niwache? Nitoboa ama niwache? Akasema, they have the capacity to create a backroom IBC if we can be together. Munasikia hiyo? They have the capacity to create a backroom IBC. I want to say this. We do not want any backroom IBC. Kenyans must be given their due right constitutionally. Their decision to vote for whoever they choose to vote for must be respected, must be honored, and must be upheld so that Kenya can be stable and democracy can be our guide and our road as we go into the future.